anahisi amerekodiwa kinembe yake ipo kwenye simu ya huyo mwanaume, kwa sababu eti alikuwa anakunywa sana pombe, so anahisi alivyokuwa ananyanduliwa hiyo kinani kinesh, anahisi kwamba alirekodiwa, akili yake inamtuma kwamba alirekodiwa. So mambo ni mengi, kama mwenye hiyo kodi yake yuko hapa amenisikia, karada mbaya sana, kuna kitu kitatokea hivi karibuni. Na we pia kama inawezekana, nenda police station mapema, kajiripoti, mwambie nilikuwa na mpenzi na huyu mpenzi alinichafua sana. Twende nalo, usisubiri mpaka atoke Amerika afike hapo akuharibie sifa. Anyway, mtajuana, vita ni za kwenu, mlivyokuwa mnapiana kinembe na mboro. Sikuwepo kabisa. Ningelikuwa labda mmeniita mkanambia Boskani babalao, njoo tusaidie, tushikie mguu. Japo mimi singeshika mguu, siwe, haiwezi nikashika tu mguu. Lazima na mimi mwenyewe ni operate. Nipige hii kitu ni irarue, mwisho wa siku ni kunyanganya mwanamke. Siwezi kumshikia mtu mguu. Hapana, hiyo nayo nimekataa. Yaani utombane mimi nakuangalia tu hivi. Yaani uingize utamu na vitu vinaingia mnato, yaani vinanata, vinaingia na kutoka nikitoa macho, na wazimu mimi. Nina akili timamu. Lazima nishike mguu kuna mimi naingiza. Afu unahakikisha napiga ile kitu hata huyo mwanamke anamwacha huyo mwanaume ananifuata mimi. Mambo ya threesome hayo. Mambo ya threesome hayo. Kwa hiyo ugomvi haunihusu. Nimetoa ushauri mapema. Wewe kijana kama uko hapa China, hii kama ni kodi yako inakuhusu, utaipata. Changamka mapema, mapema ndio best. Changamka na wewe nenda ufanye mambo yako kabla kijaumana. Kwa sababu mwanamke ameshaanza kupiga simu na kesi umeshafunguliwa, kesi ya cyberbullying. Na ukumbuki mwanamke bado hajakutangaza, hajakuongelea sana, wanaokuzungumzia wewe ni watu wengine ambao yeye labda anawatuma. So hiyo ndio advantage ambayo anakutafuta nayo. So nafikiri umeshanielewa, nitoke huko. Ila mnawezaje kumtomba mwanamke mshalewa vile? Na kwa nini huyu mwanamke anahisi kwamba labda lilikodiwa kinembe yake iko hadharani? Kwa mnahisi labda lilikodiwa au ni maneno yake? Ila nikimwangalia kijana naye pia, watu angalie. Nikimwangalia kijana naye mjanja sana huyu kimwangalia. Haeleweki kidogo. Anaweza ka blackmail mtu kweli huyu, lakini naona kama iko innocent kidogo. Sura yake ni innocent kidogo, sijui. Baba langu, nimuulize baba lao. Unanisikia hapo? Wewe ukiangalia vizuri, unahisi kijana ana uwezo kumblackmail yule dada? Hawezi. Ni innocent. Sasa unahisi labda alimrekodi? Alimrekodi. Kwa alirekodi. Inawezekana kali rekodi. So unasema kwamba baba lao anasema si maneno yangu, ni maneno ya baba lao. Baba lao huyo wa pembeni huyo. Unajua mimi ndo nasikia lugha yake. Nyie amuelewi hiyo lugha ambayo naiongea sasa hivi. Anasema Boskani, nimekusikia. Unajua mimi ni Boskani na baba lao ni yule. Ni watu wawili tofauti. So baba lao ananiambia kwamba hata kama ni mpole, inawezekana karekodi. Upole wa mtu si matendo ya mtu. So nisijudge wala kuhukumu, nibaki katikati hapo. Baba lao ameniambia nisijudge wala nimhukumu. Upole wa mtu si matendo ya mtu. Kwa hiyo nimebaki hapo. Sijui alichomaanisha baba lao hapo. Kuna kingine ni focus. Nataka kumaliza haraka haraka guys. Leo nimeanza chai mapema. Nataka kumaliza nikiondoka, naenda gym. To focus. Thank you, very important. Next. Majirani sogeni, majirani kujeni. Yo, Mungu wangu, ngoja ninywe maji. Subirini kidogo. Subirini hapo hapo guys. Okay, tap tap kwa account yako, ebu tap tap uone. Hata sikuelewi.
Taptapu inatushtua ghafla. Hemu mniambie kuna nini natokea? Ambao mna taptapu naona mnaandika sana eti kuna mambo ambayo yanaendelea sio mazuri. Hemu niambieni what's going on? Ukitapuru inakuwaje? Ndio hizo point ambazo naambia mnitumie live goal. Manager ameniambia inakuwaje? Hemu niende taptap. Sasa mimi nitatap. Beautiful kwa smile, it is beautiful. Oh, tapuru guys, tapuru. Ndio hizo na situmeambiwa na manager. Manager amesema tucheze na hizo nani, hizo zinaitwaje hizo? Tucheze na hizo live goal, zinanipatia point, mwisho wa siku sio watanipeleka wapi sielewi. Meanwhile nasubiri ile bahasha. Bahasha nimeambiwa inaingia next week. Kuna bahasha natumiwa na TikTok zawadi. Sijajua ni zawadi gani. So nimeambiwa next week, so nisubiri. Thank you, very important. Umeingia radio finali. Mumeonea wapi? Tumeingia finali. Hamjaini acha. Tumeshafika finali ghafla hii. Si mnaona hapo tuliambiwa mambo ya finali hapo kwa baba lao, tuliambiwa na manager akatuambia kuna mambo ya finali. Tumeshafika tayari au bado? Tumefika. Makofi jamani. Makofi. Makofi kwa jamani. Ya. Tumeshafika finali kumbe mashallah. Nikiwaambia mnanipenda mnakataaga. Mapenzi yenu hajawahi kuisha kwangu. Mimi pia nawapenda hivyo hivyo. Na wewe ambao unanichukia na kuangalia tu kwa ovyo. Unanichukia unanijua. Unanichukia nishai kukutukana. Unanichukia si unanionea wivu. Sasa angalia namna chuki yako itakavyokuua mapema. Naomba ni focus guys. Tucheze na live goal basi tufike 100. Tufike 100 guys. Let me check. Tufike 100 ya hizi nani? Mimi sizioni. Tuko 57. Ajitokeze mtu tufike 100 ya hizi crown, community crown. Ilikuwa nimeweka 300. Tufike 100 at least nije kujitetea. Niseme kwamba tulifika 100 half ya hiyo 300 ambayo nimeambia niweke hapo. Please let's go. Twende na hiyo 300 guys. Let's go. Naomba sasa ni focus. Si ndio hii hapa. Nilikuwa nasoma hii. Oh, hiyo nishamaliza hii. Jamani, kuandika sio mchezo. Hii finance bill kuwa nayo inahitaji akili nyingi. DDM, ulikuja kutetwa kwangu. DDM, nilitoa chai yako, lakini chai hata simwagi kwa sababu ina mambo mengi. Aliyeletea chai ni mwenda wazimu kwanza. Kuna mtu kaja kukuteta hapa. Na kumwagia tu chai, lakini ni mwehu. Niliandika pembeni. Sasa mambo yako mimi yananihusu nini? DDM uko hapa? DDM uko hapa au haupo? Ni focus. Eti tapuru na babalao uone. Mimi sioni kitu nikitamisi ndo babalao siko kwenye, siwezi kuona kitu. Tutaputap guys, tapuru. Na ndio mara mmenogea mnataputapu kama nini? Kama mashini, mnatapuru kweli kweli. Mnatapuru kweli kweli na waona. Yani mnanogea, si mnaona vitu gani yani? DDM hii chai siwezi kumwaga kwa sababu kwanza hainihusu. Na aliniletea na sudo hii chai ni mwenda wazimu, hana akili timamu. Sasa maswala yako wewe na Canada na mambo ambayo unayapitia yananihusu nini jamani? Unajua kuna vitu vya msingi vya kuzungumzia. Sasa nianze kuzungumzia DDM ilipanda hivi, ikarudi hivi, amepitia hivi, akapata hivi, sasa hivi hali yake ni hivi. Ina maisha ya mtu, wewe ambaye umeniletea hii chai, maisha ya mtu, unashindwa kufuka siundo kanywe mavuzi, unaniletea mambo ya DDM huyu hapa. Unaniletea mambo ya DDM inisaidie nini? Nialete ili aibike mbele za watu, achekwe, aonekane hafai. Na huu ni mwanamke aliletea hizi habari. Si mwanaume, ni mwanamke. Ni mwanamke.
unaniletea ya mambo yote. Mpaka ule mtoto wake si mtoto wa kiume, ni mtoto wa kiume sijui. Hey. Eti ndio chanzo cha mambo yote. Yani kaongea mambo mengi mpaka kajimaliza. Sasa basi, hii chai simwagi kwa sababu huyo DDM ni mama, ana future ya kesho, ana watoto. Tusiharibu njia za watu. Kila mtu focus na maisha yake guys. Kuna vitu ambavyo ni personal. Hutaki kuviingilia zaidi, uharibie watu maisha au kuwatangazia watu vitu vya ajabu ajabu. Unataka kustua stick nani kuwafurahisha walimwengu. Ngoja ni focus nitoke huko. Hii ni iondoe. Meanwhile, ngoja niwapige na evidence moja hapa, nataka muione. Ni sijui kama itaonekana hapa. I don't know. Hey! Chupi kitenge kuja hapa mbele, chupi kitenge. Kuja hapa. Chupi kitenge usogea kiti cha mbele kubadilika. Kuja hapa chupi kitenge. Wewe Pepe Kale, mleteni hapa mbele, ujumbe wake ndo huu hapo. Pepe Kale, kuja. Chupi kitenge, habari yako ndo hii hapa. Njoo ulipe madeni. Kwenye nyumba haupo, unaishi kwa msitu, unalala kwenye gari, mambo ni mengi, kotini, court order ndo hiyo hapo imekukalia shingoni, lipa madeni baba lao. Kale, lipa madeni majirani. Majirani mko wapi majirani? Amkeni kumekucha. Amkeni kumekucha jamani. Amkeni majirani, amkeni. Amkeni kumekucha. Amkeni majirani. Court order ndo hiyo guys. Court order ndo hiyo, mambo original, mambo kwa ushahidi. Inasemekana chupi kitenge hali si hali baada ya kufukuzwa kwenye nyumba. Unajua ile nyumba yake ya zamani alikuwa anaishi, akiweka ile picha kwenye ukuta. Mnaiona ile hipopotamu kama yeye, mnakumbuka. Huko alishatoka na ndio maana hawezi, labda apate nyumba. Naambia next week ana uwezo kupata nyumba. Sasa basi, unaambia madeni yamemfika hapa, ana madeni kila kona, na unaambia kumbe siku zote anapiga kelele namna gani. Ni mpango, sio kwamba ni kazi mbaya, lakini kazi yake ni kufagia uwanja. Anajiingiza kwenye mashine zinapiga kelele nchwi nchwi nchwi, anajifanya daktari, kumbe ni mpiga deki. Kazi yake ni mpiga deki nchui nchui. Ana kazi ya kuhakikisha ameingia live au akiongea na mtu, ameingia kwenye chumba kina mashini za wagonjwa, ili mradi awaeleweshe na kuwasikiza kwamba yeye anafanya kazi hospitali, ni nurse, but sio nurse wa aina yoyote. Anawadanganya. So mambo ni mengi, masaa ni machache. Kinachoendelea hapo, mnachokiona hapo ni order, court order ya kulipa madeni. Upende usipende, lipa madeni. Na hapo kinachoendelea sasa hivi ni kwamba ile pesa iliyotumwa na Kisogo bado haijamfikia, na ndio maana ana mahasira na manyege ya kila aina, kwa sababu pesa ingali kwenye mikono ya Ruto. Pesa ipo Kenya, haijapati huyu DDM. Japo sijui kama anaweza kuzungumzia hayo mambo, kwa sababu ni mambo ya chini ya maji. Pesa haijatoka Kenya, iingie wapi? Iingie huko majuu. Mambo ni mengi. Faridi, wewe nina ugomvi na wewe bwana. Wewe Faridi, uwezi kuja kunipanga ukanihakikishia miujiza ya Mtume Musa, ukanaambia mimi nakuja kukusapoti tufanye kitu iende, ukaniacha kwenye mataa. Siku yako ipo, tutaongea Kiswahili vizuri. Kwa sasa hivi nipo kwenye Roho Mtakatifu nyingine. Chupi kitenge, sogea kiti cha mbele hapa. Huu Faridi nitaongea naye kwa Kiswahili siku nyingine. Chupi kitenge, lipa madeni. Guys, niwazumie vizuri muone. Unaambiwa hapa anatakia alipe madeni, na anadaiwa kila kona. Unaambiwa anadaiwa mpaka ondoe ya nguruwe. Inavyosemekana, lakini unaambia kuna nguruwe huwa anaenda sehemu, anaenda kuchota ondoo za nguruwe, anaondoka nazo.
Sasa sijui ana shida nazo, ana shida za ondo, hizo ondoo za nguruwe sijui anapeleka wapi. Unaambia huyo mama mfuga nguruwe pia anadai ana, unadaiwa na binadamu, unadaiwa mpaka ondoyo. Imagine, ni kubaya, ni kubaya. Hem, ngoja ni zoom hii biashara vizuri, ni zoom hiyo hapo. Guys, hiyo hapo, hem zoom hiyo hapo, chukua na screenshot ukajifaidishe. Mambo ni mengi. Hiyo hapo, anatakiwa alipe madeni. Huyu mama anadaiwa kuanzia kwenye ukucha mpaka kwenye mavuzi mpaka kwenye nywele za mwisho. Unaambia hata kijikuna, msimuone anakuja live kuongea mbele za watu. Hata hiyo milioni moja ambayo amepewa haiwezi tosha madeni ambayo anadaiwa huko nje. Na hayupo, nikiwahakikishia mambo ya ndani, hayupo kwenye manasi wa Pennsylvania huko anapo. Hayupo, hajulikani. Hayupo kabisa. Unaambia kazi yake ni kushika fagio na kufagia mavi, matapishi, damdamu, hiyo ndo kazi yake. Damdamu, mavi mavi, namna gani, vidonda, hiyo ndo kazi yake. Na akiingia TikTok ana make sure ameingia kwenye chumba ambacho kina zile mashini za kusaidia watu kupumua na vitu vingine. Nyinyi mkisikia namwambia, guys, si mnasikia? Niko hospitali. Mimi ni nurse. Si mnasikia hata mashini? Kumanina, mashini gani? Ndio akili ambayo mnachezwa hapa TikTok. So mambo ni mengi, Madam Principal. Madam Principal, Madam Kimenyi, unatakiwa ulipe madeni ya watu. Waachana na nyako. Waachana na huyo nyako kila mara, nyako, nishasema nyako sio mkundu wako, nyako sio mkundu wa mama yako. Nyako ni binadamu kama wewe, sema amekuzidi maarifa, amekuzidi akili. Pambana na ondoyo, nenda ukalipe ondoo za watu za nguruwe ulondoka nazo. Lipa madeni. Lipa madeni. Na ndio maana hivi karibuni ati atafunga safari kwenda zake wapi? Ati anafunga safari zake kwenda Kenya. Huyu wa Mlambezi wa Mnyonyezi anaenda zake Kenya kupokea pesa yake. Wewe uko hapo huna mtu. Una, yani unaitwa sina ndugu. Unaitwa sina ndugu. Hauna mtu wa kukusaidia kukubebea hata shilingi 5. Ikiwa ndugu zako ambao unawatatiza na waite ni wachawi kwenye maisha yako, utamwamini nani? Ningelikuwa DDM hata hiyo pesa ningeiziwia. Ningeiziwia hiyo pesa nikajuta nishtaki wapi. Sema ni watu tu wanamwamini Mungu, wanaamua kumwabudu Mungu. Sema sitaki kubeba pesa ya mashariki. Lakini hiyo ni pesa safi kabisa hiyo. Visa utatoa wapi? Anakaa chini kudiscuss watu ambao wana dokumenti zao za kuwasafirisha, kuwatoa Mombasa, kuwapeleka Nairobi, Nairobi tu Germany tu wapi. Wewe uko hapo umekalisha mkundu chini, mkundu kilo 200, umevaa na lailoni, umefunga manyama na juala, haizieleweki, unakuja kuongea mbele za watu hapa, hafu unapanua mdomo, unaweza kuongelea. Kuja ulipe madeni, court order ndio hiyo hapo. Hii ni government ya America, guys. Imetoa court order Chupi Kitenge alipe madeni ya watu. Awache kupiga makelele TikTok, alipe madeni ya watu. Mambo na ushahidi ndo huo hapo nimewapatia. Ushahidi ndo huo hapo. Na hivi karibu nasikia Huruma aliandika barua mpaka kwa MP. Chekesha yo! Aliandika barua mpaka kwa MP. Nikimaanisha MP na maanisha mbunge. Wamuone huruma kutokana na ugonjwa wake wa bipolar, wamuone huruma kutokana na watoto wake, wamuone huruma apate nyumba. So anapambana, nasikia mpaka next week inawezekana akaanza kufanya live akiwa ndani ya nyumba yake. Kwa sasa hivi ataendelea kuchemka kwenye gari kama kitumbua ambacho kimepatikana kwa stage ya paka. Papa hii anatukalia kama vitumbua vinachomwa kwenye stage ya paka Mombasa. Woto, please, niburudishe na ile nyimbo kidogo ambayo ulikuwa unanipigia. Twende nalo woto. Si ile nyimbo ulinipigia mwanzoni ya nanio nalelie nataka hiyo woto. Hey.
Woto. Woto, thank you very important. Samahani kidogo. You have to wait. Just give me like 10 minutes. No, 2 minutes because I have to go. So wait, Woto. Eti leo chupi kitenge anakaa kwenye gari lake hata anaanza kumtukana huyo Faridi. Kwani ngoja niulize maswali guys, sio kwa ubaya. Woto, unamtaka Faridi huyo? Eti Woto. Pu, sio wewe. Pu, toka hapo Woto. Nazungumza na wewe nani chupi kitenge? Unapata wapi muda na kukalisha mkundu chini kwenye gari yako ambayo haina hata stamina? Gari ni tuktuk enzi za Subuhana huko. Unakaa chini unaanza kupigana vita na Faridi. Faridi huyu unaanza kumtukana matusi ya kila aina. Nguruwe pori. Kwanza hiyo gari yenyewe unaiumiza. Gari yenyewe ulipewa na shirika la misaada. Tenge wahed. Unakaa chini eti Faridi hivi. Nyege mbona zinakuna? Mbona nyege za siafu? Mbona una nyege za siafu? Chupi kitenge. Kwani usulisha tuambia kwamba wewe unajitombaga na mwiko. Lakini sasa kwani unaulizana nini na Faridi? Ufaridi mwenyewe sijamwona kwa mtandao muda mrefu. Mnaulizana nini? Miko ya ugali imeshindikana, labda ujipasue hiyo matrisi ipasuke iende kazikwe huko. Hivi mi bado natuma request. Guys, niko tayari kulipia Big Daddy aka Sharon cha Upara. Niko tayari mimi babalao kumlipia flight kumtoa Florida mpaka Pennsylvania huko, kumfikisha huko aende akararue kinembe cha Diana Rose, amtongoze, ampende, amrarue hiyo kinembe na hakikisha amemwachia ukimwi. Asimwache hivi. Hakikisha amerarua kinembe na hapo amemixia, amwachie ka ukimwi kidogo. Hii ndo dawa ya mtu kama yeye. Unajua ukiwa na nyege zikikuzidi tunakupatia na bonus. Woto. Woto, wait. Popote mtakapomuona Sharon aka Chaupara aka Sarong, mumwambie tuna bonus. Mimi kama baba lao nitamwekea nani, kwa sababu hata hiyo gari aliyokuwa nayo yeye si ya kwake, ni ya Luoch. So nitampandisha ndege kidogo aende moja kwa moja Pennsylvania. Hiyo jina yake ni ngumu, uko Venia huko. Aende akatongoze, kwa sababu akimwona atahisi amepata dhahabu kwenye maji. Akikisha nararua kinembe, aitombe, akikisha amemfanyia usafi, amnyue mavuzi, akikisha hizo nyama ambazo zinafungwa kwenye juala ili avae suruali aonekane mtu kwenye watu, amezifungua vizuri, anazifanyia masaji. Akihakikisha tunamwachia na bonus ya ukimwi na kaswende, labda akili tamkaa sawa. Pennsylvania huko. Thank you, Woto, let's go. Tapuru. Woto, thank you, inatosha. Guys, nimepitisha muda wangu kwa naondoka, chai sijamaliza, chai ni nyingi. Nilikuwa nimefika kwenye page kama ya 6. Naomba niishie hapa. Then
niende kufanya mazoezi kidogo. Mazoezi ni afya ya akili. Tutafocus kesho, ni siku nyingine. Asanteni sana kwa kila yote ambao ameparticipate hapa, kutapuru, kutuma hizo nani hizo nimeweka hapo. Asante sana, Mungu akujalie, Mungu akujaze kila la kheri katika hii dunia. Usiwahi kosa, usiwahi kosekana. Awalinde nyinyi wote na watoto wenu na vizazi vyenu. Mungu aondolee magonjwa mbalimbali ambayo yanawasumbua, ambayo yanajulikana na ambayo yamejificha. Mungu awape afya njema na kila hitaji la moyo wenu, Mungu aweze kuwapa. Na we mama ambaye uko hapo unanisikiliza, ambaye ni mjane, hauna mume, Mungu akupatie mume bora kwenye maisha. Aweze kusimama na we kwenye maisha yako. Na wewe mama ambaye uko barabarani unajiuza, umekuwa malaya, najua sio kupenda kwako, ni maisha magumu. Naomba Mungu akunyoshe milango ya kheri, uweze kutoa kwenye biashara hiyo, uweze kulea watoto wako kwenye pesa ambazo ni halali yako. Mungu akuondoe huko. Na we mwanaume ambao upo hospitali, umekatika miguu, una hali mbaya, Mungu aweze kusimama na wewe kwenye ugonjwa wako, uweze kupona kwa uharaka. Na we ambao unanitazama hapa, Mungu akujaze kheri kwenye mafanikio. Kazini kwako upande cheo. Katika mapato yako, mapesa yako, upate zaidi na zaidi. Kama ulikuwa na gari bovu, upate gari jipya. Kama ulikuwa na nyumba, upate nyumba nyingine mpya. Kama una shida ya pesa, Mungu akuongeze zaidi na zaidi na zaidi. Kikubwa zaidi, tunamomba Mungu atujalie mwisho mwema. Atusamee makosa yetu ambayo tunayatenda tukiwa tunajua, na yale ambayo tunayatenda panapokuwa hatujui. Mungu asimame na sisi, kwa sababu sisi si lolote, si chochote. Sisi sio masimpa, tunamsimpia Mungu peke yake, kwa sababu yeye ndio mlezi wa maisha yetu. Na wewe mzazi ambao uliopo hapa sasa hivi unanitazama, inawezekana unapitia mambo mengi zaidi, hauna wa kumwambia, hauna wa kumjulisha, ni kuondoe hofu kukuambia kwamba hii dunia, hata mimi unaniona hapa Boskani, nimetoka mbali. Na ndio maana kila napomaliza live yangu lazima nikujenge moyo. Unaweza, unaweza, unaweza pia. Usikate tamaa chini ya jua, usikate tamaa katika hii dunia, kwa sababu mimi nimeweza, wewe ni nani usiweze? Lazima utafika. Kesho yako ni nzuri kuliko jana yako. Focus. Usitamani cha mtu. Focus. Kesho yako ni nzuri. Jana ilikuwa mbaya, na leo ni second chance umepewa. Kesho yako ni nzuri always, always, always. Usiingie tamati ya kutaka kujiua kwa kuwa maisha ni magumu. Hapana. Mungu ameumba mauti na uhai ili kutujaribu, na kutujaribu kweli kweli. Na kweli majaribio tunayaona. Make sure unajipa moyo. Kesho yako ni nzuri kuliko jana. Kweni na siku njema, nawapenda sana. Mungu awalinde. Bye.